ni usiku kwenye shilingi. Nani atakayekuwa na ubaya kiasi hicho na Edina mpaka anafikia tu ya kumroga? Swali kama hilo hata mimi mume wako ndio nimekuwa nikijiuliza mara kwa mara. Na aliyemroga yule binti ameficha kimvuli chake kwa mwananyaniti. Andika wewe, si uandike, andika nifreshe mimi, nilizishe hivi. Edina anaumwa nini? Kwa mfano wewe ungekuwa tajiri, ungekubali mimi kumwoa? Mbona unaikwepa sana hii safari? Naomba mtoto wangu apone. Huo mchezo mnautafuta, mimi nauweza. Usirabu niache na wewe, naacha nini? Niwajeze watu kitu gani? Sasa nawaambia, naomba niambie. Mtoto wangu, Pamela, mtoto wangu kitachomkuta, nitakuletea ule nyama. Kulia hii ya shilingi inakujia kila siku za Ijumaa mpaka Jumapili saa 1:30 usiku, na marudio yake ni saa 4 kamili usiku hapa hapa Sinema Zetu.